السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وأعلم أن الله قد أحاط بكل شيء علما، وأعلم أن الله قد أحاط بكل شيء قدرا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى عليه ربه قديما وما زال يصلي عليه قائلا آمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه ومن سار من اقتدى بهديه إلى يوم الدين. دوغو إسلام وبيندو أسكريزاجي وتسين موجة نكتتان وريديو رحمة صوتي هروما. كاريبوني تينا katika kipindi chenu tupate kuendelea na kuzungumzia tarehe ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika kuizungumzia sulhu al-Hudaybiyah, mapatano ya Hudaybiyah. Tulivyoangalia jana ni kuwa waislamu wametoka kwenda kufanya umra, masahaba 10,000 wote wako katika hali ya ihram, hawana silaha. Wamefikia pahala wakawa ni wenye kumtuma Uthman ibn Affan radhiallahu anhu kwenda kuleta masikilizano na Makureishi. Makureishi wakawa ni wenye kumfunga, na habari zikamfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Uthman ameuliwa. Waislamu wakatayarisha jeshi kwenda kupigana sasa na Makureishi, kwa sababu wameua mjumbe wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda mchache Uthman akawa ni mwenye kurudi, na baadaye kidogo Makureish wakawa ni wenye kutuma mjumbe kutoka kwao. Mjumbe aliyetumwa jina lake ni Urwa ibn Mas'ud. Akaja kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ameketi na waislamu wanazungumza. Akaja huyu ni mjumbe makafiri wa Makka, akaja akakaa mbele ya mtume. Angalia adabu ya mtume. Mtume anatuma mjumbe wake anteswa. Ankuja mjumbe kutoka kwao, mtume hakumtesa. Akamweka chini, zungumza, sema tukusikie. Yule bwana akaanza maneno yake kusema: ewe Muhammad, usijigambe na hawa watu uliowakusanya. Hawa watakukimbia wote. Huyu ameletwa alete mapatano, lakini azungumza maneno ya kuudhi sasa. Abu Bakar radhiallahu anhu akaudhika maneno hayo, yani kuwa sisi tutamkimbia mtume. Kainuka akamuliza yule bwana: sisi nahnu qatalaka Allahu nafir? Sisi wewe adui wa Mwenyezi Mungu tutakayekimbia? Wewe adui wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kukumalizi ya kuwe. Sisi hatukimbii, sisi hatuwezi kukimbia. Akainuka kwa hasira sana Abu Bakar radhiallahu anhu. Akainuka Mughira ibn Shu'ba. Huyu Urwa alipokuwa kizungumza alikuwa akimshika mtume ndevu, na kushika kidevu chako, hawa watakukimbia, hawa hawakufai, hawa si watu, huku yamshika mtume ndevu. Mughira ibn Shu'ba akamwambia huyu Urwa: usimshike mtume wangu ndevu, na wallahi na hapa, ukimshika tena mkono wako nitaubakisha kwenye ndevu za mtume, yani nitaukata mkono wako, usiufikishe tena mkono wako pale. Yule bwana akashangaa, akauliza: nani huyu, mbona tole ujeuri hivi? So Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia: huyu ni Mughira ibn Shu'ba. Hawa wili ni jamaa mmoja, wote ni jamaa moja, wahusiana yani, wote ni kutoka kabila la Athqafi. Baada ya hapo alirudi kwao Makka, sema do, jamaa yangu mwenyewe ndio usiana naye pia atakunikata, watarudi Makka. Alipofika Makka, Makureishi wanaanza kumuuliza: kwa semaje huko?
washaogopa, ama kuna nafasi ya sisi kuwatisha. Alipofika Maka amwambia Makureishi, enyi Makureishi, nimeingia kwa Kisra na ufalme wake, nikaingia kwa Kaisar nikauona ufalme wake, nikaingia kwa Najashi nikauona ufalme wake, nikaingia kwa Haraikal nikauona ufalme wake, nimeuona ufalme wa Yemen pia vile vile. Wote hawa sijaona watu wanaomtukuza na kumpenda kiongozi wao kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam apendavyo na watu wake. Wale ni viongozi, wale ni wafalme, kote nishaingia mimi, lakini hakuna anayeheshimiwa na kupendwa kama huyu. Jamani, huyu yupendwa, huyu yupendwa mapenzi ya kikweli. Huyu jamani yuwatoa amri watu 10,000 wote walioko pale wafanya bila ya kuuliza. Anapozungumza huyu bwana, watu wote kimya, hata sindano ikianguka itakuwa yenye kusikika. Sindano husikika inapoanguka, kimya watu wote. Watu wote wanapozungumziwa vito vao viko chini kwa adabu na ihtiramu. Huyu bwana yuheshimiwa, huyu bwana yuwapendwa. Makureish wakasirika, wasema maneno yako hatuyakubali. Tunkutuma mengine, wajaleta mengine, kwa sababu wao walikuwa hawataki kusikia utukufu wa Uislamu, hawataki kusikia utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamtuma mwingine, sasa jina lake ni Miqrat ibn Hafs. Huyu ni mtu mwovu, ni mtu ajulikana jambazi tu, hana khairi ndani yake. Wewe nenda ukawachokore wale, wende zao. Maana kiwa tolewa mtu wa shari, ende akazue shari. Alipokuja kwa vishindo sana, alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajaye ni Miqrat. Miqrat ni mtu mwovu anayekuja sasa. Mimi simsikizi wala sikubaliani naye. Maana kiojulikana ni mtu mwovu na hatokuja na kheri. Akaja paka pale, asema Muhammad, wataka pigana na watu wako? Muhammad, ukuja na jeshi lote kupiga jamaa zako? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsikiza paka alipomaliza. Shamaliza anda zako. Mimi sikutaki. Mtume sasa yuwambia hawa Makureish, jamani mtumeni Suhail ibn Amr. Mimi sitomsikiza mtu mwingine. Mwataka tuzungumze na nyinyi, nitumieni Suhail ibn Amr. Kwa sababu Suhail ibn Amr ni mtu mjanja, ana akili yani. Ni mtu yuwajua kuzungumza, alikuwa ni khatib, khatib mzuri sana. Suhail ibn Amr ni shujaa. Nitumieni mwanamume wa kisawa sawa. Sio nitumie mtu wa shari kama wewe. Mwataka tuzungumze, nileteeni mtu nzungumze naye. Huyu bwana alislimu baadaye, akafa baada ya miaka mingi sana kuslimu, lakini wakati huo alikuwa ni kafiri na alislimisha watu wengi sana kwa hutuba zake alizokuwa kizito. Alikuwa ni very good orator, alikuwa ni mzungumzaji mzuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nitieni Suhail ibn Amr, ndio mimi nitazungumza naye, tutasikizana naye. Alipofika kwa Makureish, akamwambia Makureish, bana Mtume asema, Muhammad asema amtaka Suhail, ndio nenda kazungumze naye, mimi hanitaki. Wakamtoa Suhail ibn Amr. Alipofika pale akawa ni mwenye kukaribishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakubaliana ya kuwa sulhu itaandikwa, tutaandikishana mkataba. Sawa sawa. Kabla ya kuanza, Umar radhiallahu anhu alienuka akasimama, asema mtume wangu, nipe ruhusa nimkate huyu bwana ulimi. Basi kwa nini mkate ulimi? Asema huyu mtu ana takabur na ulimi wake. Huyu mtu ulimi wake ndo wamfanya kutusi wewe, ndo ulimi wake wamfanya akose adabu Waislamu. Mimi nitaukata ulimi wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia, la, mwache, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia ni mwenye kusimama pahala patukufu, pahala ambapo patakuwa ni penye kusilimisha watu ndani yake. Na kweli akawa ni mwenye kusimama pahala pa kufurahisha. Alislimu akafa shahid katika vita vya Yarmouk, na alislimisha watu wengi sana kupitia kwa ulimi wake huo ambao ulikuwa utakakatwa. Mkataba sasa waanza kuandikwa. Mwandishi wa mkataba ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Mtume asema kumwambia Ali ibn Abi Talib, andika bismillahir rahmanir rahim. Tuanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Suhail asema, Muhammad, sisi hatujui kwa kuna Rahman. Ingekuwa tuwajua kwa kuna Rahman, sisi pia tungekuwa tukufuata. Andika bismika Allahumma. Andika hivyo. Waislamu wote wakapinga, haiandiki. Tutaandika bismillahirrahmanirrahim. Tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu andika. Ya Rasulullah amwambia andika bismika Allahumma. Hivyo hivyo hatujakosea. Bado tuarudi kwa yule yule Mola wetu. Andika haya makubaliano baina ya Muhammad Rasulullah na Makuraish. Ile bwana akaruka, akamwambia wewe Muhammad si Rasulullah. Lau sisi tunajua Rasulullah, tusingeteta na wewe. Futa Rasulullah. Andika ni mkataba baina Muhammad ibn Abdullah na Makuraish. Futa Rasulullah, hatuijui sisi Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, mimi ni Muhammad ibn Abdullah. Futa Rasulullah. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kwa adabu alizokuwa nazo, kwa ihtiramu aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, adabu yangu hainipi niandike jina lako kisha nilifute. Sifuti. Sifuti ya Rasulullah. Huyu hataki mkataba. Huyu hataka shari. Mwatendeza. Mimi sifuti ya Rasulullah. Tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui kusoma jamani. Ni ummi. Ukimwandikia kitu hajui kukisoma. Na haya ni miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu lao angejua kusoma, angesema kwa huyu bwana ansoma kwenye vitabu vya kale. Mtume alikuwa hajui kusoma kabisa. Mtume alikuwa anatoa wahi, alitoa vitabu asome. Sasa Ali amwambia mimi sifuti ya Rasulullah. Na mtume hajui kuna andikwa nini pale. Mtume yuaona tu ni writings zimeandikwa, lakini nini hajui kwa sababu kwa ni ummi. Tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kupeleka kidole chake mpaka pale ilipoandikwa Rasulullah akaifuta. Subhanallah. Hajui kuna andikwa nini, lakini amefika paka pale kwenye Rasulullah akawa ni mwenye kuifuta na kidole chake kitukufu. Kamwambia Ali, nimefuta mimi, si wewe umeifuta. Sawa, tuendelee na mkataba. Yule bwana sasa atoa masharti yake. Amwambia Muhammad, atakayekuja kutoka kwenu akaja kwetu kutaka himaya, yani akawacha dini yake, sisi hatumregeshi, atakuwa wetu. Na atakayekuja kwenu kutoka kwetu, yani ameslimu, mregesheni. Yani hakuna kuslimu, lakini kuritadi kuko. Sawa? Tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sawa. Maana yuwajua kuwa hakuna atakayeritadi baada ya kufahamu Uislamu. Amwambia Ali ibn Abi Talib andika. Masahaba wakiti kimya sasa. Masharti magumu, mambo magumu, lakini mtume amwambia andika. Kaandika. Pili, hakuna vita baina yetu kwa miaka 10. Tutakuwa katika hali ya amani for 10 years. Hakuna kupigana. Sawa? Mtume amwambia sawa, andika Ali. Tatu, mtaingia Makka mwaka ujao. Mwaka huu mlipo hapa sasa, mutarudi mwaka ujao njooni. Na njooni bila silaha, hakuna silaha. Sawa? Sawa. Baada ya kuingia Makka, mtakaa siku tatu peke yake. Siku tatu, baada ya siku tatu mrudi kwenu. Sawa? Sawa. Masharti magumu. Maneno haingii akilini. Umar radhiallahu anhu akainuka. Mbe Rasulullah, mkataba huu andikwaje sasa? Mbona kila kitu sisi tunadidimizwa? Kwa nini kila kitu unachokwambia huu wewe ukubali tu? Ya Rasulullah, alasna fi haq? Je, sisi hatuko katika dini ya kweli? Mtume anjibu bala, tuko katika dini ya kweli. Ya Rasulullah, sisi Waislamu tuko katika ukweli. Hawa ni makafi, wako katika dhulma. Ukweli? Mtume anamwambia kweli. Ya Rasulullah, mbona wakubalia? Mbona tuandika hivi ya Rasulullah? Usiwakubalie ya Rasulullah. Tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu Umar sasa. Akamwambia Umar, waamini kuamini mtume? Akamwambia bala, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa kweli, mtume wa haki. Akamwambia je, una shaka ya kuwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala ataniongoza? Wewe una shaka kwa mimi nitapotezwa? Akamwambia la, ya Rasulullah, hupotezwi wala hutoweza kutupoteza kwa sababu wewe ni mwalimu, wewe ni mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, basi mwate andike vile atakavyo yeye. Tutashinda, tutashinda. Kiangalia mkataba, mambo magumu kwa Uislamu, kukubali kuandika.
Baada ya muda mdogo, Abu Jandal ibn Suhail yuaja mbio kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema ya Rasulullah, mimi naslimu, atoka Makka. Huyu Suhail ni mtoto wa huyu bwana atakaye mkataba. Yuandika mkataba mtoto wake kuja slimu. Akaja kwa Mtume. Suhail asema, ya Rasulullah, ya Muhammad, mkataba tuandikishana sasa hivi, mtoto wangu amtukua kwa slimu aregee Makka. Mtume akamtukua kwa nguvu yule sahaba, asislimu, amwambia regea. Kwa hii regee, ambia tuna mkataba na Waislamu hawavundi mkataba, rudi. Wengi walikuja kuslimu, lakini Mtume akawaregesha kwa sababu kuna mkataba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachinja ngamia, akanyoa kipara baada ya mkataba kuandikwa. Masahaba wote wakanyoa na wao, kwa sababu masahaba walikasirika, vipi Mtume aregesha watu waislamu, vipi Mtume aandika mkataba kama huu? Mtume akaingia kwake akaketi, mke wake akamwambia, Rasulullah, nyoa, ingia unyoe kipara, wote watakunyoa, nyote mtapumzika, kisha wote watasahau yale yaliyokuwa. Mtume akaingia akanyoa kipara, akachinja ngamia. Alipotoka, masahaba wote wakanyoa kipara, wote wamvaa nguo aina moja, wote vichwa vao aina moja, kipara wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawa ni mwenye kuketi sasa na kuangalia hali ilivyo pale Hudaybia. Baada ya kidogo, watu 80 wa Quraysh waahidi kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili apate kailula, yani mtume alale. Hawa watu walikuwa hawana akili, wasema sisi tupumzike kidogo mwanzo, kisha tukiamka atakuwa yeye ashachoka, atalala kisha tutamua. Yani wao nia yao ilikuwa kumuua. Wakalala, wakajisahau, wakashikwa na masahaba, na mtume akawasamea. Masahaba aliwashika kwa sababu nyinyi mtaka kumuua mtume. Alipokuja kwa mtume, mtume akamwambia wasameheni. Baada ya muda, masahaba walalamika, sasa chakula chetu chaisha, hatuna cha ziada, tutakula nini? Tutafanya nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, nileteni chakula chenu chote hapa mbele yangu. Akakitemea mate chakula kama kile, mate ya mtume, lakini mate matukufu, mate mazuri, mate masafi. Katemea chakula kama kile, kisha kalibeba kapu lilochua chakula kama kile. Masahaba wakamba, bebeni sasa chakula kama kile. Masahaba walibeba mpaka wakachoka kubeba, namna ilivyokuwa nzito, namna chakula kilivyojaa. Kambia, Rasulullah, chakula shapata. Sasa Rasulullah, hatuna maji, tufanyeje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, nileteni vyombo vya maji vyote mlivyo navyo. Ambia, vitupu vileteni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumwaga maji yaliyopo. Maji yaliyopo mtume akayamwaga. Anas radhiallahu anhu asema, wallahi, maji yalianza kutoka kwenye vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengi kama mto. Mtume aliweka mkono wake hivi akauinua, basi vidole vyake vyote vikawa vatoa maji mfano wa mtu unavotoa maji. Maji mengi wakanywa, wakaoga, wakafanya kila watakayo na maji kama yale. Wakawa ni wenye kurudi Madina, na kuregea Madina kwenda na mwakani wao watakwenda Makka ili waende wakafanye umra. Walipokuwa kienda, ilishuka wahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, إِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. وكومبوزيو كاريبو, utashinda, utashinda, utafungua miji mikubwa. Sasa sahaba wote, mkataba haukuwafurahisha, lakini wahi unaposhuka sahaba alikuwa kifurahi. Inna fatahna laka fatham mubina, tushashinda, tushakomboa, tushafungua miji mitukufu, kwa hiyo dini ishakuwa na nguvu. Warudi Madina, waenda kupumzika. Sasa huo ni mwaka wa 6 baada ya hijra ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watarudi lini? Watarudi mwaka ujao kwenda kufanya umra siku 3 kulingana na mkataba ulivyoandikwa. Sasa tuangalie mkataba ulifuatwa.
mkataba ulifunjwa? Aliyovunja mkataba nani? Kivipi? Kwa nini vita vikarudi tena? Inshallah Taala tutakuwa ni wenye kuangalia yote hayo tutakaporudi na kupatana tena. Kesho biidhnillahi alkarim tutaanza kuzungumzia vita vilivyopiganwa Jamadil Ula mwaka wa 8. Ni vita vya kwanza kupiganiwa nje ya Jaziratul Arabia. Vita vya kwanza kupiganwa nje sasa ya Arabian Gulf. Kwa sababu vita vyote vimepiganwa Madina, vimepiganwa Badr, vimepiganwa Uhud. Sasa hivi vingine vatoka nje sasa. Ni vita vya Mu'ta. Vita vikubwa sana. Vita wapigana na maadui ambao si Waarabu sasa. Ni vita vikoje? Inshallah Taala tuandamane kesho tuweze kuvizungumzia vita kama hivi. Bismillahir Karim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.